Na ipo wanaweza kuwa huku? Si, ipo iko kwa hili. Eh? Ipo wako. Ipo ndio tunatafuta. Kini kuwapata ipo sio rahisi. Kiza. Unaona wale? So yule anaitwa Giza. Giza. Pale juu kuna Jane. Giza. Giza. Huko kuna Akila na Tess. Kuna Giza hapa Jane. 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 Jane yule unaona ndio anakula ile matawi. Anaitwa Jane. Tule tengene siku. Jane, Giza. Jane. Hili Giza. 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 So hii riba naitwa Iwazo Nyiro. How deep is this water? Huh? Maji hapa ni deep. Hapa ni deep kuna hippopotamus. Si ni hivi. Si unaona hiki kivele. Hey, hapa ni deep sana. Hmm. Si unaona vile maji menyamaza? Hmm. Inatembea. Chini. Ya, ni hivi kinenda. Hali? Nama zile hivi. Hipo hivi atoka. Hali hivi. Kuna stima. Ya kutuia hawa. Sasa hii ndio riva ya Wazo Nyiro. Ni nini hasa wanachuna kwa hiyo mti wa kula kule? Eh? Ni nini wanachuna kwa mti? Kuna maua ya hiyo miti. Oh, wanakulanga ile maua ya mti? Eh. Alafu kama kwa ndakaenda hivi. Kuna ile venative West African plantation zenye wanaishi na kula zile matunda zake. Zikipanda huku zinaweza kuwa. Sidio? Ile miti. Hata hapa kuna some nini. Some trees yenye kuna nini. Kuna some wild berries ambayo wanakulaga. Mtaki kuambridu huku. Because what happens wale wakiisha wakifikisha sasa inji yao. Hawezi isha. Ama mtakome kwa hini. Juhi nkezi one die tuna release one mother. Eh? Watoto. Hadi? Moja kikufa tunawachi, tunawachi mgini anasaliwa. Ha. Ndio kale kamoja kanachuka. Hiyo ni Jane. Kale ni katoto. Mm-hmm. Jane ndio anashuka. Msichana kiasi yake. Uko na miaka ngapi? 7. 7. Jane ana ngapi? Jane ako na miaka 12. 12? Ako na lesson. Na mimi niko na miaka 4. Wapi? 4. 4. Tuko na msichana mwingine tunaitwa Angela, amesaliwa hapa tena ya upande. Ako na 4 years kama yao sasa. Chimpanzee anaitwa Angela. Unasikia? Angela. Ah. Yeye sasa hata kuja hapa. Sasa ndiye ni akuja hapa. Sasa yeye huko kwa maji.